Tumefanya ziara yetu, tutarajilo kwa mola yetu ni al-Kabul. Tuomba alisimama aketi kwa sani yenu tutia dhiki. Tumemaliza ziara, sasa bado dua na machache kueleza ambao kwamba hapa tumetoa kasida ya mmoja katika ulamai wetu wakubwa al-Allama Sayyid Muhammad Talib al-Rudaini ambaye kwamba alikuwa ni sahibu yake, ni mwanafunzi wake, ni mpenzi wake, alikuwa amekusanya yote, alimtungia kasida nne, moja ni hii. Na mwaka mwingine hutoa kasida ya ndugu yake, mpenzi wake, sahibu wake al-Allama al-Habib Ali bin Ahmad al-Badawi ambao wenyewe walikuwa wameshikana zaidi ya undugu kwa kila njia. Mwaka huu tutoa hii, mwaka huu tutoa hii. Na hii kasida zote za mweleza yeye kwa ule aelewae. Hapa tumekusudia ni ziara ya mzee wetu al-Habib Said bin Abdullah al-Bidh ambaye kwamba yeye alizawa Malindi awal ya Shaaban 1330. Alipozawa alikuwa babake ameondoka, amekwenda al-Hajj katika mwanzo wa Rajab. Akirudi babake kutoka hija, ilikuwa ni mfungo saba mwisho, ndo hija zamani. Ondoka awal Rajab, ukarudi akhira mfungo saba. Na akapata kulelewa na wazazi wake, mamake al-Hababa Nuru binti al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl, huyo hapo bavuni mwake ambaye ndio alomlelea. Na al-Hababa Nuru ndio binti mkubwa wa al-Habib Saleh, na ndio kaka binti alitukua siri za al-Habib Saleh kwa hadithi mrefu. Na al-Habib Saleh akapenda auze Sharif Abdallah kwa ilaka yao, na akapatikana sijana wema, wanawake wawili na wanaume wawili, na huku na ndugu zake wengine kwa upande wa mama wengine, mwanamume na wanawake watatu. Hawa aliishi kwa uzuri na kupendana na kusaidiana katika kazi ya kutumikia dini. Babake alipokufa mwaka 1340, al-Habib Saleh akaona huyu kijana kiketi Malindi na hakuna mzee wake atakuwa atakosa ile msimamo utekanao, akamtuma al-Habib Aidarus bin Saleh Jamal al-Layl na Sheikh Muhammad bin Uthman al-Qumri wajomba zake wamtukue wamlete kwake al-Habib Saleh. Akachukuliwa akaletwa kwa Habib Saleh, na alikuwa amefundisha kizungu skuli kidogo. Habib Saleh akamba mambo hao msiyataki, hata rika matezo yao. Akaweka meza yeye ndugu yake Sharif Abdulrahman mwenye badai kapita munani, akamba hundisi na mimi ndio akambe msikile mpaka akampaka hono kwa hundisi na hundio, twende twende. Akamchukua kana naye mpaka mahala paitwa Farasi Mbili, akamba tuketi hapa kana naye, akamba nitakuombea Mungu usahau kizungu. Akaombea Mungu na akasahau Kiingereza muda wa nyaka 10. Lakini wakati alipohitajia alipokwenda Kampala wakaalikwa wazungu na maprinsi, akatoa khutba ya kizungu karibu ya nusu saa na wakaslimu wengine, na yeye amekisahau. Yeye akasoma Lamu kwa mashehe kadha kadha, baada ya kupata tarbia na masomo kwa babake, na shekhi wake mkubwa alikuwa ni mjombake al-Habib Ahmad ibn Saleh bin Ali Jamal al-Layl, na ndio alikuwa msiri wake, ndio mpenzi wake, ndio mwaminifu wake. Na alipoulizwa mwenye madai kwa nini kumpenda Sharif Said kuliko sijana zako, akana huyu unaambia kweli, kimuuliza jambo lolote anaambia kweli. Ukenda kuteleza mahala akiulizwa hunena tutakuteleza mahala kadha. Kitukuliwa kitu sema fulani ndio alichukua. Mpaka leo wenzake akahumkimbia, hawapendi kufuatana na yeye. Na akasoma na kwa mashehe wengine ambao kwamba wako pale Lamu tuwayuao, kina Sheikh Muhammad bin Ali, kina Said Omar Sagafu, kina Said Muhammadi na baadhi Said Muhammad Adnan al-Ahdal, na akatabaruku na mashehe kadha kadha.
na alipokuwa Hadhramauti akatukuliwa na mjomba wake kaenda Hadhramauti. Popote alikuwa kwa mjomba wake alikuwa pamoja, alipokwenda Hija wakaenda pamoja. Na safari ya Hija ilikuwa ina gharama sana siku hizo. Gharama ya watu wawili kwenda Maka mpaka kurudi ni shilingi 798. Wale ndio Hija sikize gharama hizo utaziweza sasa. Shilingi 798 kwa watu wawili. Wakaenda Hija na kaona mengi. Moja akaenda kumtembelea Al-Habib Aidarus bin Salim Al-Bar, alikuwa ndiye nuru ya Maka. Alipotokea alinena Asharif Said qit'atun min an-nur, ndio bishara kubwa aliyoipata. Na akapata ijazati nyingi kutoka kwa watu wa Maka na mashekhe wa Maka. Yeye kwa kazi yake akitafuta yale mambo, alikuwa na takhasus za mambo fulani. Kwanza ni ilmu, yeye ndio alitia haraka ya madrasa mwanzo. Kabla fikra ya madrasa hakuna madrasatul falahi wala najahi. Yeye kaanza kuwasomesha ndugu zake wadogo wake, Sharif Khitami, Said Hassan Badawi, Said Alwi Mzemwenye, na wale walikuwa pale Lamu, kina Said Muhammad Talib Rudeni, Sheikh Muhammad Sheikh, kina Mudhafar, kina akaanza kuwasomesha. Kisha alipokuja fikra ya Mombasa kuja madrasatul falahi, ndio watu wa Lamu wakapenda na wao wajenge madrasatul najahi mwaka 1356. Lakini alioanzisha madrasa ni yeye, na alikuwa afundisha lugha na masomo mengine. Na alikuwa madrasa ile nyumba ambayo kwamba yakina Said Hussein Badawi nyumba ya riadha, ndio alikisomeshwa pale pale. Na baada yake akafungua biashara, yeye alikuwa ni mtu jamii hii, akafungua duka lake pale Amula Wholesale. Na lakini kwa yeye hupata hasara kuliko faida, sababu yeye hutoa zingi bure kuliko uzazo. Duka likafilisika, kaja vito pale kalimashamba, akafungua petrol station, zote zikafilisika, sababu yeye alikuwa yeye haja yake kusaidia watu. Kaja Mambrui akafungua shamba yake kubwa, akambaa Elbeth State, akaifundisha umakanika, watengeza magari akawafundisha, wenye kutengeza saa akawafundisha, wenye kutengeza nini. Na kitu alikuwa na takhasusi zaidi ni utabibu. Utabibu wa hali ya juu kabisa, alisomea kwa wajomba zake na akasomea kwa matabibu walikuweko hapa, akaani tabibu mpaka kutakole hadhi zake za utabibu, utaona ni ajabu. Baada yake akaingia katika tanakulat. Mamake kwa akinena Sharif Saidi kifaa kiatu cha kijini humpati tena, maana atakwenda mpaka hajulikani mwenye tobona amezuka. Alikuwa kazi yake ya kidhahiri ni biashara, lakini batini ni dawa. Alitembea Sharq Afrika yote, hiyo miji yote ambayo kama tumeitembea sisi, yeye alipita katika watu waliotembea. Wazee wetu ni Al-Habib Said, Al-Habib Ali Badawi. Mpaka sasa kuna baadhi ya miji wamekwenda sisi hatujafika kwa wakati ule ya Sharq Afrika mbali mbali, walikuwa kitembea kwa hali na mali, na kila kitembea alikifanya dawa. Dawa yake ikafaulu zaidi kwa neno la Habib Saleh bin Ali Jamalillah. Walipokuja watu wa Uganda wakamwambia, tuataka Habib Saleh ukatutembelee Uganda. Habib Saleh kama swalihu hendi tena mahala, lakini nitaletea mjukuu wangu. Ile nitaletea mjukuu wangu ni daraja pia. Akamtagua Sharif Said, akambea nenda Uganda kwa niaba yangu. Na hapo ilikuwa ni nyuma kabisa. Akaenda kule akakuta dawa ziko za mashekha kule kina Haj Bilal Azabu na mashekha kadha kadha, lakini dawa dhaifa bila ilmu. Lakini kwa mahaba wakatangaza dini kwa hadithi mrefu, wakati hakubali, na yeye akangeka dawa, wakaanza watu kusilimu. Ikakula mwaka henda Uganda, akaenda kule akaeka markazi Arwa. Arwa kaketi pale kwa muda mrefu sana, karibu miaka 20 yeye enda Arwa tu yakirudi. Siku hiyo enda Arua, aliposikia pakwacha akakosa gari, kapata gari ya kupitia War. Alipopita War gari kalala pale, akaonana na Al-Haj Khamis Suleiman, Mwenyezi Mungu ampe afya. Al-Haj Khamis Suleiman akamkaribisha, walikuwa hawajuani sana, wajuana tu ni watu wa pwani. Basi katika kumuuliza mzee, akamwambia kuna Waislamu wangapi? Haj Khamis akamwambia, hapa hakuna Muislamu hata mmoja, hawa kabila ya Luru hawautaki Uislamu. Mzee kaba, nyinyi hamutaki kuwa hapa Uislamu, hakuna sotaka Uislamu, nifungulia mlango wa duka, nitawasilimisha wote hao.
Usikia silaha ya kupiga, afunguliwe mlango wa duka, na duka lake liko mpaka sasa limewekwa, ni ukumbusho. Akafunguliwa mlango wa duka, akaendesha tabia yake nzuri, wale watu wakapenda, wakamletea watoto wake, watoto kwa hula nao, kiishi nao, na kipata, wakabadilika tabia, hata wale wazee wakasema, Sharifu mkubwa kama huyo anaogopewa hula na watoto wetu. Wakaanena sisi kusilimu hatuwezi, lakini tutawaletea watoto wetu. Tulipotimia watoto 18, wakatukulia walimu. Kwanza alitukulia Sheikh Mahmud Bashambe, kisha baadaye katoka Said Abdallah Arudaini, Said Abdallah Khalifa, Said Abdallah Amin Arudaini, akaenda pale kaketi, kisha katukulia walimu, ikaendelea War. Na yeye akafanya kazi ya dawa, ikitahamaka War ilikuwa ni kituo cha Uislamu. Wazungu wakafanya mpango, lazima huyu mtu aondolewe Uganda, ataiharibu Uganda. Akaitwa akambiwa aondoke Uganda. Kosa langu, kambia watu ungia katika dini yako. Wewe umekuja kufanya biashara, umekuja kusilimisha watu. Mzee kambia umekuja kufanya biashara na ataka Uislamu humpa. Bas. Wakasilimu watu, na kule sehemu za Aringa ndio wakasilimu zaidi. Wakasilimu na yeye akishirikiana na wazee wa Aringa, akawakasilimisha. Sasa alhamdulillah, leo Aringa kuna watu 400,000, 320,000 ni Waislamu. Baada ya 80,000 ilikuwa hakuna Waislamu. Wameambia serikali ya Uganda hii sasa, sisi ni lazima maofisi yafungwe juma, na zile dawairi zote hukumia zifungwe juma, mahospitali yafungwe juma, hata maskuli yafungwe juma. Ndio nchi pekee yake Afrika Mashariki zitu zote hufungwa juma kwa nguvu ya Sharif Saidi. Kaujenga msikiti ukamalizika. Leo kenda kule siku ya juma ndio Jumapili yao. Na katika Sharq Afrika ni mahali hapo tu, pengine hakuna. War kule wako karibu ya 60,000 Waislamu sasa. Kipande kimoja tu, ama Waislamu wameenea upande wake, na kuwasomesha na kuwafanya tarbia. Na ya kuelezo ni mengi, na akatumia utabibu. Akafanya utabibu hali ya ajabu sana. Wengi hapa walikikueleza namna alikiwafanya utabibu, na watu wakipona kwa njia ya ajabu. Utabibu wa kiroho kuombea dua, na dua zao zilikipata. Na utabibu wa kimwili kuwapa watu dawa na kutoa pesa yeye dawa. Safari moja alimpanda sana, alikuwa mtu na maradhi mabaya, mimi niko Arua. Akamwambia Muhammad, huyu mtu maradhi yake ni hatari, na nitamfanyia dawa lakini ni ghali sana, itagharimu shilingi 100. Shilingi 100 wakati hono ilikuwa nauli kutoka Mombasa mpaka Arua ni shilingi 56. Sasa je, shilingi 100 tamfanyia dawa shilingi 100? Alipomfanyia dawa mzee kwa gharama zake, akampekea siku ya pili, akaka mbele dawa, nimeata mahala mmesahau. Mzee akamwambia, hutaki dawa wewe? Kama utaka dawa, kitu kitakacho mbona ukisahau? Basi alikuwa na mambo kama haya. Alikuwa yeye ni tabibu mkubwa, alikuwa ni mwindaji mkubwa, alikuwa shabaha yake haikosi, alikuwa ni mfanyaji biashara mkubwa lakini faida hakupata, alikuwa ni miujiza. Alinunua gari Nairobi bila kuifundisha, akaenda nao mpaka Mamburui. Hakwenda chukua chochote kufundisha gari, akalikinua, alipiga morteni ndio mara mwakatoni, hakuna lami kabisa, akaangia nayo hapa. Nimuuliza yeye, kwa miguu umekwenda mara ngapi lamu? Akasema sina hesabu nazo. Ama kwa baskili amekwenda mara 7 kutoka Mamburui mpaka Lamu kwa baskili amekwenda. Kambe ajabu yako ya safari, akanambia nimewahi kuondoka riadha ya Mamburui mpaka kuingia riadha Lamu kwa masaa 3 kuanzia Maram. Sasa ni ajabu, kutoka ndani ya riadha mpaka riadha masaa 3. Na mengi utapata hadithi. Safari moja tumaliza hadithi kwa ufupi, wakati hukubali, alikwenda Kipini, akasikilia magharibi na watu wa Kipini wako, na Sheikh Abdallah Kadara ndio kwa rafiki yake mkubwa sana. Safari nyingi za maguu alikuwa na Sheikh Abdallah Kadara, Sheikh Abdallah Muhammad Bakathir, alikuwa ndio msiri wake, ndio mwendani wake. Basi alikwenda safari, aliposikia pale wako hapija mayoto wa Kipini waete chombo wavushe, watu wa Kipini kwa huangalia tu pale. Jamaa ikailia ubinadamu, watu usiku kama hunu, hata mmoja hashutuki, ngaka difuatia. Huangalia tu, huyo na mataa wakirudi, huyo na mataa, hakuna hata mmoja. Kitahamaka, asikia sauti ya simba. Asikia sauti ya simba tena ayo upande wao.
Akipiga taa tochi akaona joka kubwa limetatia kwenye mti. Sasa afanye namna gani? Alfajiri watu wakipindi wakaja kwa Sharifu, tusamehe tumeona sisi, lakini kuna ngwena hapa hapa pani kule, tukimpiga taa hata kikoondoka, tukiingia ndani kidango litipindua tukazama, ikawa baharini kuna ngwena, bara kuna simba, mtini kuna nyoka. Basi mambo kama hayo ni mengi na hadithi zake ni nyingi, na ni mtu ambaye kwamba amesaidia umma na ametumikia umma. Kitu ambacho kabla kuna ajabu alikuwa na sidq, ukweli na samt. Alikuwa haelezi kazi zake, sisi jana zake alikuwa hatuelezi mpaka tukazipate kule, tena tumuulize ndio atuambie ni kweli. Alikuwa haneni kabisa, kisha ni kwa ihtirami kubwa ya kuheshimu mashehe zake. Mimi naona heshima yake kwa Alhabib Muhammad Adnan Lahdal ya hali ya juu. Siku alipokuwa kumangalia mimi sikufuatana naye, lakini mzee wetu Al-Allama Said Ahmad Adnan akatuambia alipongea Sheikh Said Ahmad Adnan, kaka akazungumza naye saa nzima. Mwisho mazungumzo kwa Bashar Said, tuombe Mungu watakao kufunga makani, ilikuwa tarehe 28 Ramadhani, watakao kufunga makani Mwenyezi Mungu awabarikie. Mzee kanyama kimya, mbona umenyama? Huchakufa? Kamba sichikufa, sina amali. Atuwa ndo hawana amali. Kamba tekeza dhana yako kwa Mungu wakati ya Fatiha, watakao kufunga mwakani. Na? Ziso zingi sana. Kitoa dua siku 27 ya Ramadhani mpaka 28 Ramadhani mpaka 27 ya Shawali. Alhabib Muhammad Adnan ameondoka na akamswalia yeye, na yeye haswali kabisa. Mwenye madhama kwa tuambia hoi huwaga, sikazi yake kusalia huwaga. Na Sharifu Hussein Abdulrahmani siku ya Juma alikuwa na mtira sema Adnani, akambia ami yangu wa kusalimu, enda hija, ukambia mwombe Mungu alita kukuwaga, lakini hana nafasi, mambo yamemtatiza. Akambia mwambia atakuya amu kwa jambo kubwa, lakini hatutonana mimi na yeye, lakini jambo kubwa litamleta. Juma mosi usiku tulipata habari amekufa, ndio hiyo atakwenda kwa jambo kubwa na hatonana, yeye ndio akamswalia. Na hadithi ya watu wa Tanga ya Dar es Salaam, Ismaili peke yake alikuwa mdogo hapo na wengine wako walikuja hapa kutoka Lamu siku ya Jumamosi. Kulikuwa hakuna ziara baada ya Jumamosi. Wakashukia kwa mzee alikwenda ziarani Juma, na Jumamosi akaondoka na hawa nao akaingia nyuma na basi yao. Mzee kaba kedi na pikeni chakula, nyimo ndo mbali mwenda Dar es Salaam, hawa kapa tuna haraka. Tutakwenda kula leo basi. Kamba chakula nitawapikia, kisha kula ndani Mombasa mkalale. Hawa jamaa kala, tuna haraka, twendeni. Mzee kaambia nendeni na jamaa pikani chakula cha Dar es Salaam. Nyinyi wa Dar es Salaam nendeni na chakula tutapika. Huyu Ismail ndio alikuwa hapo na kina Dr. Mambo alikuweko na babake na kina Nahas Basha na wazee wengine, kina Adam Ofikiri alikuwa hapo. Wakapikiwa chakula cha basi mzima na wao wakaambia ruhusa ndani zenu. Wakisikia sabaki magharibi waona malori yamepangana tangu chini huku mpaka kwenye feri, kuna feri. Malori mengi yamepanga. Wakasimama jamaa saa mzima, malori hayasongei. Feri la kamba na malori hayasongei. Wakaambia haya malori haya hata pokuvuka mpaka hata pokumalizika tutaumia sisi, turudini mamburu tukale. Wakazungua wakaja kula. Baada ya kula mzee kaambia sasa nendeni na hii sufuria ya pili chukweni, kaleni champagne khitami ataniletea Sharif Khitami. Mwambea jiku leni kisha pelekeni sufuria tupu ataniletea. Jamaa kenda hakuna lori hata moja kwa upe. Wakamuuliza ule mnyapara pale, yale malori yamevuka lini? Kamba leo hatukuvusha lori hata moja. Hata lori moja hatukuvusha sisi. Na haja mame huyu Ismaili huko wamepangana malori mpaka tini kuvusha nyia, hata kama maneno lori moja hutakuwa saa kuvusha. Akasema tuliona basi moja likuja pale chini ya mlima lika cross likarudi tu. Wakati hukubali. Aliishi umri wa miaka 53. Tumeeleza alipokwenda hija namna aliyotakiwa na mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawaaga watu na akaniambia mimi mwambie mamako asinitengeze chochote, si mtu tena wa kula mimi. Mwambie asinitengeze chochote. Wala sina miko tena. Nikamwambia wenye meli wameasumbua, waliketi katika meli siku 14 kuingoja Jida. Je, mzee utawashitaki? Akaambia sijui wengine kama watashitaki, lakini sisi hatuna wakati tena kushitaki. Akaondoka, nikamwambia mekuletea Land Rover,
nikutukue, kambia la gari yako hainifai, wewe chukua mizigo yangu yote. Pia kaona dhiki, ah, mzee yangu toka hija gari yangu hainifai, tamfaya nani? Nikachukua tena Land Rover nikomekodisha ghali sana kwa shilingi 50 bwana kwenda na kurudi. Nikapata hasara shilingi 50 kwenda na kurudi Land Rover nzima. Wakaja na ndugu yetu driver wake ni Sheikh Sai Saleh, huyo ndio alikuwa driver wa mzee. Wakasikia pale kwamba alitaka huyo gari kapinduka. Mwenyezi Mungu akamhifadhi Saidi na naibu yake Saidi, na Mungu ampe umri mrefu. Hii ndio hadithi yake mzee, Mwenyezi Mungu ampe umri. Sasa tutasoma dua hapa inshallah taala. Baada ya dua tutakwenda Sheikh Saidi atataka kuona bwana. Wameinua vitu kule. Huyu ndiye alikuwa driver mzee mwisho wa safari na rafiki yake na Alhaji Hassan Hussein ambaye kwamba ni mgonjwa na wanawake walikuwa watatu. Mwanamke mmoja akafa, mkwe wa Arua, na mke wake akapona na hiyo akapona. Sasa tusomea dua tutie nia zote. Kila lililoharibika Mwenyezi Mungu alitengeneze. Kila balaa Mwenyezi Mungu aondoshe. Wenye ukame Mungu awape mvua ya kheri. Wenye mvua ya kheri awape matunda mema. Wenye matatizo yote ya dini na dunia na akhira Mwenyezi Mungu atutengeneze. Na kila aliyosaidia katika ziara kama hii, kwa lolote, kwa maoni, kwa kazi, kwa kuhudhuria, kwa utumishi, Mwenyezi Mungu amtengeneze yale alionuilia inshallah taala. Kwa kila alitakalo, mtu sikose alitakalo. Hapa inshallah taala tutamuomba Sharif Hussein arsome dua. Ah? Na wajawazito na wagonjwa mahospitali, excuse me, kwa safari ni ya India tu, wenda wa India, wenda wapi, wana matatizo. Kuna watu wana magonjwa hajulikani magonjwa gani, kuna watu wana mengi. Ukihudhurisha nia yako kweli utapata, sio utapata. Leo hapa nikaambia wainue mikono waliopata, utaona mikono imejaa mpaka mwisho kule. Wale kuja hapa wakaomba wakapata. Wala hatuombi makaburi, wala hatumuombi Sharif Saidi, wala Hababa Nuru. Tuomuomba Mwenyezi Mungu aliowapenda hawa. Kama namna aliowapa hawa na sisi atupe. Hawa walipendwa na Mungu na sisi tuombe Mungu kama aliowapenda hawa na sisi tupe. Wao hawana chochote, wala maiti hakusaidii, wala hai hakusaidii. Na ule alinao kwa hai ndio aweza kuombea Mungu ukapata. Ho ndio shirki hiyo. Kwa nini kwa haiweze kuombea Mungu kupata maiti siweze kuombea Mungu? Kwa nini maiti Mwenyezi Mungu hamtaki tena maiti? Iki hamtaki tena maiti, kuna Uislamu tena na mtume amekufa? Waliyadhu billahi. Maiti na hai kwetu daraja moja. Alio hai Mungu humjibisha dua, na alio kufa Mwenyezi Mungu humjibisha dua. Basi. Ha? Na pia tusisahau mwisho kabisa kuombea dua mzee wetu Al-Habib Abdul Qadir ibn Hassan bin Ismail Al-Hamid, ambaye kwamba yeye ndiye mzee wa Burda, na watu wa Burda wamechukua hatua kubwa sana katika mambo ya ziara na nini, kama wengi walisaidia, na yeye ndiye mzee na apenda sana. Hivi sasa asikitika kwa hakuweza kuhudhuria. Basi sasa ni mgonjwa, na ugonjwa wake ni utuzima na mambo mengi. Mwenyezi Mungu ambakishe kwa kheri na salama, na sisi tupate baraka zake na nafahati zake. Tutasoma dua, tutaharak, tutapita kwa Sheikh Abdullah Bafadhil, tutakuwa na zafa zetu mpaka Riyadha. Baada ya maghribi tatabaruku kwa kichache kile kile. Usikose baraka. Sheikh Abdullah Bilal al-Haddad alisema sirruna fi ta'amina, lakini usifasiri ta'amina ni kula wewe, na pia ukitoa wewe pia katika sirruna hiyo. Sio sirruna ta'asuna fi ta'amina, ule wewe na wewe pia ukitoa katika sirruna fi ta'amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم، ونتوصل إليك بشرف مقامه العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تأخذنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أتماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك ما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفين. أن تقدم
القابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأنت جلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازر ووالاه وظهر، وعم ببركته وشريف جاته أولادنا ووالدينا وآل قترنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمن في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة تمانا وسورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي في الحصن الحسين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب، واجعلنا يا ربي في الحصن الحسين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحسين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وادمنا في العمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واطم لنا منك بخير أجمعين، وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب سام الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. سأسأل تقدر بتدعى إن شاء الله كشيخ بغداد الفتح Nashimu Muhammad Salim al-Amudi atuombee dua, na ndugu yetu Mahsan Sharif al-Ghadhi yeye ndo tumemwakilisha kuwasimamia wageni wa nje wakifika Mambrui. Mgeni wa nje yote kama anatakuja siku ya Maulidi ya Nyakamia wa East Africa sisi wenyewe, lakini wale wa nje yeye mashallah wajulia zaidi, yeye na Sharif Taha bin Ali al-Haddad, Sharif Taha bin Ali al-Haddad kwa upande wa Mombasa, na ukisha Malindi ni yeye. Na mipango iko nidhamu, na watoto wamesimama, muombeeni sana, kazi yote ni wao, mimi sijui lolote, mimi ni kuwasukuma tu, muombeeni Mungu aendelee na mambo haya. Tahail ahad Mustafa sallallahu alaihi wa sallam faradhi lillahi ta'alim wa rabbul maqbul Sheikh Muhammad Salim, inshallah Salim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وما أحاط به العلم المحيط، جرى به القلم المأمور والقدر، وعد نعمائك التي مننت على الخلائق مذ كانوا ومدحشر، وعد مقداره السم الذي شرفت به النبيون والأملاك، وعد ما كان في الأكوان وما يكون إلى أن تبعث، في كل طرفة عين يطرفون أهل السماوات والأرضين وال
ملء السماوات والأرض مع الجبل والفرش والعرش والكرسي وما ما أعدم الله موجودا أو معدوما صلاة دواما ليس ينحصر تستغرق العد مع جمع دورك تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لها أمد يقضى فيعتبر وعد أضعف ما قد مر من مع ضعف أضعفه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من ربي وضاعفهما والفضل منتشر وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا يا ربي واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا ووالدينا وأهلنا وكلنا سيدي للعفو مفتقر وقد أتيت ذنوبا لا عدا لكن عفوك لا يبقي ولا يضر والهم عن كل ما أبقيه أشغل وقد أتى خاضعا والقلب منكسر أرجوك يا ربي في الدارين ترحم بجاه من في يديه سبح جار أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر أجرك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من في يديه سبح الحجر يا ربي أعظم لنا أجرا وما فإن جودك بحر ليس واقض ديونا لها الأخلاق وفرج الكرب عن أن أنت مقتدر وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال صير وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال بالمصطفى المجتبى خير الأنام جلالة نزلت في مدح ثم الصلاة على المختار شمس النهار ومخفى الشعشع القمر ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين وعن أبي حفص الفاروق صاحبه وام قوله الفصل في أحكامه عمر وجد لعثمان ذي النورين من كمل له المحاسن في الدارين والظفر كذا علي مع ابنه وأمه أهل العباء كما جاءنا الخبر سعد سعيد ذنورك ذلت أحوالها لرسول الله سعد سعيد بن عوف طلحة عبيدة والزبير وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجل الحبر من أهلت به والأصل والأصحب والأتباع ما جن الليل الدياجي أو بدا السهر يا رب صل على المختار من مطر
والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا. يا ربي صل على المختار من مضر. والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا. يا ربي صل على المختار من مضر. والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا. بقى فاتح شريف أنت بنية القبول وتمام كل سلم أمول صلاة شأن ظاهر وباطن، وبنية سهال والجمال، وبنية الفتوح والمنوح وصلاح الجسد والروح، وبنية أن الله يتقبل هذه القراءة، وبنية أن الله كل سائل صولة على ما يحب الله تعالى ورسوله، وعلى هذه النيات وما نوينا وما نواها سفنا صالح سابقا ولاحقا، ونختم بها وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتح. آمين. آمين. ربي فانفعنا ببركتهم، وامتنا في طريقتهم، واشرنا في زمرتهم، وادنا الحسنى بحرمتهم، وعافنا من البلاء بحرمتهم. اللهم سهل لنا ما نريد، ونجنا ما نخاف بفضلك لطيف. اللهم لا سهل إلا ما جئته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم صف الناس وما شئت كيف شئت، إنك لما تشاء قدير. اللهم صف الناس وما شئت كيف شئت، إنك لما تشاء قدير. اللهم صف الناس وما شئت كيف شئت، إنك لما تشاء قدير. يا نعم المولى نعم النصير، غفرانك ربنا إليك المصير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى سبب تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ابن عبد الله القائم بقول الله ما ضاقت إلا فرج الله، ما ضاقت إلا فرج الله، ما ضاقت إلا فرج الله برحمتك يا الرحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سبب سيدنا. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم عليه.